Edo wana dagando ni la dona una shajembe wanga wanembe zigao Nigeria tuwa kuye aji dona una chiba His Excellency Samoto Madelo Goka Yomi Benazi Regati Ajana Racha Tihuwae Inge Hama Severi Komi Washima Obenu Eta Kiyosupa John Benane Giyangi Kumu Gataiti Wawegi Nyente Yakochi Uwa Koko Oh,
Thank you.
We also cite a price of the